Huku hali mbaya ya anga ikiendelea kuwa pingamizi kuu kwa jeshi la Kenya kuweza kupenya zaidi kwenye miji ya Afmado, juhudi za vikosi vya serikali ya mpito ya Somalia na vile vya Kenya almaruf KDF vinazidi kufanya kazi kwa pamoja ili kuangamiza wanamgambo wa Al-Shabab. Wakazi wa Biliskokani wakisema kuwa wanamgambo hao Al-Shabab wanazidi kuendeleza mbinu yao ya kutangamana na kujificha ndani ya raia na kutekeleza mashambulizi dhidi ya vikosi vya usalama. The enemy is very near, and if we hear that the enemy is moving, inshallah, we'll be able to go and meet them. Wanamgambo hao wanasemekana kuzidi kupiga marufuku shughuli za mashirika ya misaada nchini Somalia, hasa za Umoja wa Mataifa. Shughuli za usambazaji wa vyakula na dawa kwa wasiojiweza zikiwa zimekomishwa. Huku miji kama ile ya Tabda na Doble ikiwa imepata afueni kutokana na kuwepo kwa vikosi vya KDF na vile vya serikali ya mpito ya Somalia. Hata baada ya wanabiashara kulalamika kuhusu kutoweza kupata baadhi ya bidhaa wanazoagiza kutoka Kenya kufuatia kero la Al-Shabab. Wakazi wa miji hiyo wanavisifu vikosi vya Kenya kwa juhudi zao ambazo sasa zimeanza kuwaletea afueni na kuwapa uhuru wa kutembea. Saida Swale, KTN Leo.